asifiwe. Basi ni muda mwingine mwafaka umefika kwa ajili ya mkate wa uzima, mkate wa neno la Mungu. Hivyo niwaalike nyote, wakubwa kwa wadogo, wageni kwa wenyeji, ili tuweze kujumuika sote katika kumega mkate wa uzima. Haleluya, amen. Tuko katika sabato ya ngapi ya mwaka? Mwaka una sabato ngapi? 50 na ngapi? 52. Mwaka uliopita sabato 52 zimepita. Mungu ameshuhudia mambo mengi tuliyoyatenda katika maisha yetu, na sisi tumeshuhudia Mungu ametufanyia mambo mengi na makubwa na ya ajabu, si ni kweli? Bila shaka kila mmoja kama angelipata nafasi ya kupewa ili atoe ushuhuda wa maisha yake kwa safari ya siku 360 na ngapi? Na 5, bila shaka ili kanisa lingelindimu. Pamoja na uchache tulionao huu, lakini kanisa lingelishuhudia mambo makubwa watu wanayasema kutokana na kila ambacho Mungu amewafanyia katika maisha yao. Amen. Tumesafiri kwa siku zote hizo 365. Mungu ametubariki, ametujalia, ndio maana tumeendelea kuwepo, tunaonana kila sabato, tukionana kila siku, na ndio maana tumekutana tena leo sabato ya kwanza ya mwaka tukiwa wenye afya na amani tele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wanao furaha sasa katika maisha yao kwa sabato ya leo, wakimshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kutuleta sabato ya leo, sabato ya kwanza ya mwaka. Nione mikono yako. Oh, haleluya. Amen. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba tu hai. Sabato ijayo kama tulivyotangaziwa na katibu wetu wa kanisa kwamba kanisa limeandaa sabato maalum. Sabato ijayo ni sabato maalum kwa ajili ya kujiweka wakfu, kuliweka kanisa wakfu ili Mungu alitumie kwa mwaka huu 2020 na ngapi? Na 6. Na kanisa limeandaa meza ya nani? Meza ya Bwana. Kwa hiyo tutakutana na Bwana wetu katika meza yake, ili kanisa linapowekwa wakfu, viongozi watakapoliweka kanisa wakfu, wakati huo likipokea na kuumega mkate wa uzima, ya kwamba tunapokwenda kukutana na Yesu kwa kielelezo hicho, basi hebu kila mmoja sasa aanze kujiandaa kujiweka wakfu. Lakini somo lililo mbele yetu ni somo ambalo linalandana kabisa na sabato ijayo. Najua Roho wa Mungu anazungumza na watu wake. Kilichomo ndani ya mzee wa kanisa yawezekana ndio kilichomo kwa nani? Kwa askofu. Kilichomo kwa askofu ndio kilichomo kwa nani? Kwa washiriki. Na ndivyo Mungu alivyo na mwana wake. Yesu alisema mimi ni ndani ya nani? Na ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu. Hivyo akasema hivyo, mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Hivyo kilichomo kwa Baba na Mwana ndio kilichomo kwa nani? Kwa sisi. Ndio maana kwa muktadha huo somo ambalo nimeliandaa wiki nzima, kumbe limo ndani ya njozi ya askofu kwamba sabato ya pili ya mwaka itakuwa ni sabato ya kuliweka wakfu nini? Kanisa chini ya meza ya nini? Meza ya Bwana. Lakini somo ambalo linalo muda huu mfupi ni somo la kujiweka wakfu. Mtu mungapi? Moja. Sabato ijayo
ni wakfu sasa wa kanisa lote kwa pamoja. Lakini leo ni jiweka wakfu mtu ngapi? Unajiwekaje wakfu mbele za Mungu? Wakfu ni nini? Unapoambiwa mtu amewekwa wakfu, au mtoto amewekwa wakfu, au kiongozi fulani amewekwa wakfu, hivi huwa unajiuliza wakfu ni nini? Nani anaweza kutuchagulia kitendawili hicho? Samuel, hebu tuambie, neno wakfu inamaanisha nini? Asante Askofu. Wakfu ni kitu ambacho kinatengwa kati ya vitu vingine kwa ajili ya kazi fulani maalum. Naona ili tufanye kazi hiyo ambacho kimetengwa kwayo. Ndio maana sasa kwa mfano umetolea mfano kama mtu anatiwa mafuta, labda tunaona hata wafalme kwamba huyu anatengwa ili afanye majukumu ya kifalme. Hebu nikupe upendeleo mmoja. Yaani unanitekenya vizuri. Hebu njoo hapa, usimame hapa. Uliangalia kanisa ili unyambue hilo kwamba wakfu ni nini. Uyarudie sasa yale ambayo umeyasema. Asante Askofu. Ndio kama ambavyo nimesema, ndio kwamba wakfu ni kitu ambacho kinatengwa kati ya vitu vingine ambavyo vipo, lakini kile kitu kinatengwa kwa kusudi ya jambo fulani. Sasa kinapotengwa kwa jambo hilo fulani ili kitekeleze sasa ile matakwa ambayo huyu mtengaji wa kuweka wakfu amekisudia kufanya. Kama ni Mungu amekusudia kwamba huyu nimemtenga kwa ajili ya kusudi fulani, na maana kwamba huyu mtu anayekusudiwa sasa akayatekeleza yale majukumu ya Mungu ambayo ameyatenga hayo. Asante sana. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Amen. Asante sana. Hiyo ndio maana ya kufanya nini? Ya kuwekwa wakfu. Yaani kumbe ni kutengwa kwa kusudi maalum. Hivi unaposikia kwamba mtoto ameenda kuwekwa wakfu, ina maana kwamba siku hiyo wazazi wamekusudia mtoto wao waende wamtenge kwa kusudi maalum, na kusudi hilo ni kumcha nani? Mungu katika maisha yake. Haleluya. Amen. Hiyo ndio maana ya kuwekwa wakfu. Kama ni kiongozi kwamba anatengwa kwa kusudi la kumtumikia nani? Mungu. Hivyo anawekwa wakfu ili shetani asiingilie wajibu huo. Kwa hiyo na sisi leo somo hili ambalo liko mbele yetu ni la kujiweka wakfu. Mtu mungapi? Ina maana kwamba unatengwa, unajitenga kwa kusudi la Mungu ili Mungu akutumie mwaka 2026 kwa ajili ya yote ambayo ni mapenzi yake. Haleluya. Amen. Mimi si mchoyo sana kwa kweli. Waga najitahidi sana kwa kila ambacho ninakitamani niwe nacho kila siku. Najiuliza kwamba kwa nini na rafiki yangu, jirani yangu asiwe na mumunya naye kaperemende hata kila siku. Unaona? Kwa hiyo mzee wa kanisa, hebu pokea hizi karatasi tuwagawie watu wa Mungu ili tuendelee kumumunya polepole tukiwa majumbani huko, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kanisa nzima kuja kutengwa mwaka 2026. Kanisa linakwenda kutengwa kwa kusudi maalum kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu na kazi ya ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo somo ambalo liko mbele yetu linagusa sasa mmoja mmoja. Unawekwa wakfu. Unajiwekaje wakfu mbele za Mungu kwa sabato ya leo? Nilitarajia kwamba leo sabato ya kwanza ya mwaka kanisa lingelikuwa limejaa watu kuja kumshukuru Mungu kwamba Baba, umetusafirisha mwaka mzima uliopita, umetupa afya, tumefanya haya na yale, na leo sasa tunakuja kukushukuru Mungu wetu. Nilitarajia kwamba kanisa hili lingelikuwa limejaa watu, kwamba watu wamekuja kumshukuru Mungu, lakini
majaliwa sisi ambao tumefika, tumshukuru Mungu kabisa, tumshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya pekee ambayo amekupa Mungu kwa kusudi hilo. Na leo sasa nataka azungumze na wewe, akuweke wakfu, ujiweke wakfu kwa ajili ya mapenzi ya nani? Kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Na hapa nani aje? Amen. Basi kwa vile muda wetu umekwenda sana, na dakika kama tumia kama dakika 15 hivi ya tosha. Kwa sababu somo tena bahati nzuri liko mkononi mwako, basi utaendelea sasa kulipata ukiwa nyumbani huko. Michael, hebu tuongoze sasa kwa machache ambayo tutayapitia hapa, ili tuone kwamba kujiweka wakfu sisi kama kanisa la Bwana kwa mwaka 2026, ninajiwekaje wakfu? Unajiwekaje wakfu mbele za Mungu? Hebu sasa twende kwa mtiririko. Twende. Anasema ndio kwenye utangulizi, kama waamini tunaitwa si tu kumwamini Mungu, ndio, bali pia kujitoa kikamilifu kwake. Kujiweka wakfu ni tendo la ndani la hiari la mtu binafsi, kuamua kujitenga na mambo ya dunia, ndio, na kujituma kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ndio. Ni tendo la upendo, heshima, ndio, na utiifu kwa Mungu aliye Mwokozi wetu. Hapo nikautangulizi. Kwenye utangulizi hapo yameguswa masuala ya muhimu ambayo kila mtu binafsi apaswa ayaangalie, kwamba kwamba kujiweka wakfu ni tendo la ndani la hiari ya mtu binafsi, kuamua kujitenga na mambo ya nini? Ya dunia. Kwamba kumbe tunapojiweka wakfu sisi kama kanisa mmoja mmoja tunajitenga na mambo ya nini? Ya dunia. Ndio maana mwalimu wetu hapa alitunyambulia hilo kwamba kujiweka wakfu ni kujitenga, kutengwa, ili uwe wakfu, uwe rasmi kwa kazi maalum. Hivyo na sisi basi kwa utangulizi huu, kila mtu binafsi anaamua kutengana na mambo ya dunia. Hivyo mwaka huu 2026 tunapojiweka wakfu, mtu mmoja mmoja unajitenga na mambo ya nini? Mambo ya dunia. Mwaka 2026. Haleluya. Tunajiandaa sasa kujitenga na mambo ya dunia ili tuwe rasmi kwa mambo ya nani? Kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni tendo la upendo, heshima, utii kwa ajili ya Mungu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Amen. Huo ndio utangulizi. Na ndio umebeba somo. Unaposikia utangulizi, yani kama muhtasari wa somo lenyewe au wa habari yenyewe. Kwa hiyo kumbe tunajiweka wakfu leo mtu mmoja ili wiki kesho tunapokuja hapa kwa ajili ya hafla ya meza ya Bwana, tunakuja sasa kuwekwa wakfu kama kanisa lote. Haleluya. Amen. Huo ulikuwa ni utangulizi. Fungu kuu ambalo linabeba somo letu linasema, ndio, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe maana ya dunia hii, namna ya dunia hii. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bali mkageuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo namna gani? Yaliyo mema. Ya kumpendeza. Ndio. Na ukamilifu. Hilo ndo fungu kuu ambalo latoka katika Warumi ile sura 12 na fungu la 2, ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ndio maana tunapojitenga, tunapojiweka wakfu, tunajitenga na mambo ya nini? Ya dunia. Hivyo tunapojitenga na mambo ya dunia, tunakuwa wakfu kwa Mungu. Tunakuwa wakfu kwa nani? Kwa mambo yote ya Mungu tunayafungulia mlango, kwamba Yesu kupitia Roho Mtakatifu
Karibu sasa uingie ndani ya moyo wangu. Mwaka 2000 siku zote 2026 siku zote 365 ukakae ndani ya moyo wangu, uzungumze na mimi, uwe rafiki yangu, uniambie nipasayo kuyafanya na mimi niko tayari kuyatekeleza. Haleluya, amen. Huko ndo kujitenga, mtu mmoja mmoja kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Ndio maana ya kujiweka wakifu sisi kama kanisa. Maana ya kujiweka wakifu sisi kama kanisa, yaani mtu mmoja mmoja. Wakifu ni kujitenga kwa ajili ya Mungu. Wakifu ni kujitenga kwa ajili ya Mungu. Ni tendo la kiibada linalotangaza kuwa kanisa linajitoa upya kwa huduma takatifu. Ndio. Uaminifu. Ndio. Na utumishi kwa Mungu. Ndio. Katika mwaka mpya. Sawa. Ni kujitenga na dunia na kujitakasa kwa maisha matakatifu. Ni kujiachilia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Tena hata kipengele ndo kabeba muktadha sasa wa kanisa zima wiki ijayo, kwamba kanisa zima uwakifu ni kujitenga kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ni tendo la kiibada linalotangaza kuwa kanisa linajitoa upya kwa huduma ya namna gani? Takatifu. Kwa hiyo tutakapokwenda kuwekwa wakfu na askofu wetu wiki inayokuja, tuseme ya kwamba tuko tayari mwaka huu tumejitoa wakfu kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Kazi ya Mungu. Hilo ndio kusudi, kwa sababu sisi ni mawakala, tumewekwa kama mawakala kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Haleluya, amen. Hilo ndio kusudi la Mungu kwetu. Kipengele cha pili. Namba 2. Ndio. Vipengele vya kujiweka wakifu. Sikia sasa vipengele vinavyotufanya tujiweke wakfu mtu mmoja mmoja. Kipengele namba 1. Ndio. Kujitakasa. Kipengele namba 1 kufanya nini? Kujitakasa. Hilo ndo tuliangalia watu wa Mungu, kwamba safari ya mwaka mzima uliopita umefanya nini? Umefanya yale na kama umekwenda upogo, umebomoa sheria ya Mungu, kipengele ambacho utaanza nacho ni kufanya nini? Ni kujitakasa. Ni kujitakasa. Kujiachilia mbele za Mungu, mwambie Baba, moyo wangu uko wazi sasa mbele yako. Mangapi nimeyafanya yaliyo kinyume chako. Sasa ninakuja mbele zako Mungu wangu, unitakase. Kutakaswa ni kufanyaje? Ni kusafishwa, kuoshwa. Twende. Kujitenga na uchafu wa mwili na roho. Kujitenga na uchafu wa mwili na roho. Basi wapenzi wangu, ndio, kwa kuwa tuna ahadi hizo, ndio, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, ndio, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kipengele namba 1 kinasema ni kujitenga na uchafu wa mwili na roho. Ni kujitenga na uchafu wa mwili na nini? Na roho. Ndio likanukuliwa hilo fungu la Wakorintho wa pili sura ya 7 fungu la 1 ambalo linasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha nani? Mungu. Hilo ndio kusudi la kujitakasa mwili na roho. Tuingie kwenye toba. Tunapoanza mwaka huu, jikabidhi mbele za Mungu. Omba Mungu akusamehe. Muombe Mungu sasa ili akuongoze, akupe roho yake ikusimamie, ikuongoze katika safari yako ya maisha ya imani. Utembee katika usafi wa mwili na nini? Na roho. Hicho ndio kipengele namba 1 katika vipengele vya kujiweka wakfu. Tumeanza na kipengele kujitakasa, likanukuliwa ile fungu la Wakorintho wa pili 7 fungu la 1. Kipengele namba 2. Namba 2. Ndio. Kujikana nafsi. Kujikana nini? Nafsi. Kujikana nafsi. Kuacha matakwa binafsi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kujikana nafsi ni kuacha matakwa binafsi
kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unajua mapenzi binafsi ndio yanatufanya hata tusijumuike katika kazi ya Mungu, hata tusijumuike katika mambo kadha wa kadha ambayo kanisa linayaweka mbele yetu, kwa sababu nafsi zimechukua nafasi. Lakini tunapojifisha nafsi zikifa, tukizifisha nafsi, basi tunajiweka tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tunasema Baba, mimi hapa sasa nimeafia mambo ya dunia, niko tayari umtumie. Kwa hiyo kipengele namba 2 ni kufanya nini? Ni kujikana nafsi, yaani kuacha matakwa binafsi kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Fungu gani hilo likanukuliwa? Luka sura ya 9 mstari wa 23. Linasemaje? Akawaambia wote. Wewe ni Yesu, akawaambia wote. Mtu yeyote akitaka kunifuata. Na ajikane mwenyewe. Na ajikane namna gani? Mwenyewe. Ajikane mwenyewe. Ajitwike msalaba wake kila siku. Anifuate. Ajitwike msalaba wake kila siku, alafu anafanya nini? Anifuate. Huko ndo kujikana nafsi. Ni kuacha vyote. Halafu unabeba nini? Msalaba unaweka wapi? Begani. Kisha ubeba, unaanza safari ya kumfuata nani? Mfuata Yesu. Kubeba kila mtu na ajikana nafsi yake, halafu abebe msalaba wake. Bila shaka msalaba si msalaba kama ule aliyogongomelewa Yesu msalabani pale Kalvari, lakini msalaba tumejifunza sisi ni watu wa Mungu, tumejifunza maana ya msalaba katika maisha yetu ya safari ya imani. Msalaba ni kule kujikana, kuacha vyote, hata kila ambacho sasa ulikuwa unakipenda mno cha kidunia, sasa unasema basi. Hapo umejitwika nini? Msalaba. Ni kazi kuyaacha ya dunia, ni kazi. Ni kazi. Hivyo kuyaacha yale ambayo moyo wako ulikuwa kama siku moja katika kuandika, katika kutafakari, akasema tunayo kazi kubwa, tunayo vita kubwa sana kati ya nafsi na nini? Na roho. Yaani ni vita vikali mno. Akasema kwa sababu lile ambalo nataka nisilifanye, ndio nasitukia ndio nifanye nalifanya. Kila ambacho yani kwamba unasema hili hapana kabisa, yani hili sitaki nilifanye, unastukia tu baada ya siku moja mbili tayari umefanya nini? Ni kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu ni kama unatembea na tufani kubwa inavuma kutoka inatoka huku unakoelekea inakwenda kule unakotoka, lakini ni tufani kubwa sana, lakini tena umebeba mwamvuli. Una mwamvuli umeuachilia kabisa, labda ni kawingu sasa na tumanyunyu tunaanza kushuka, lakini ni tufani kubwa, yani upepo unavuma, alafu ni upepo wa mbisho. Unapokwenda ndiko tufani inafanya nini? Inatoka, lakini umeshikilia gani tena? Kama mwamvuli. Si ni kazi kubwa? Kwa sababu mwamvuli hautaki upepo. Yeye unafikira kanachomona mikononi ili karudi unakotoka. Na wewe hutaki. Unataka uelekee tu hapo. Unastukia, unageuka kuufuatilia tena nini? Mwamvuli wako, kwa sababu umechomolewa mikononi, umenyofolewa na nini? Na tufani, ukutaka urudi nyuma, urudi huko ambako upepo unaelekea, lakini kwa sababu unakutana na upepo wenye kasi, unakulazimisha ufanye nini tena? Urudi. Hili somo ng'ombe ndio wanalielewa. Ng'ombe kama wewe umewahi kuchunga ng'ombe. Ng'ombe hataki kukutana na nini? Na upepo kipindi cha mvua. Yaani mvua zinashuka, halafu kuna upepo, eti sasa unawaswaga ng'ombe waende nyumbani, lakini ndio upepo unafanya nini? Unakotokea, halafu mvua zinafanya nini? Zinanyesha. Utawafikisha? Yaani wao pika nigalagazi, unaona tu kwa nyumba tayari umeshageuka, wanaanza safari ya kufuatilia nini? Upepo unakoelekea. Yaani ni watiifu mno wao. Yaani ukiwaachia unaweza kusikia wameshavuka ng'ambo ya Kamanga. Wako kwa ng'ambo
wanatembea tu kwa sababu kuna nini? Kuna upepo. Kwa hiyo upepo ni yale majaribu, ni ile safari ya nguvu ya majaribu ambayo tunakutana nayo kila siku. Yesu anasema jikane nafsi, alafu bebe nini? Msalaba wako, alafu unifuate. Ule msalaba ni yale ambayo unajikana kwayo ili uyaache upate kumtumikia nani? Huo ndio msalaba katika maisha yako. Haleluya. Amen. Ni safari ngumu. Ni safari ngumu, lakini tunatakiwa tujifanye nini? Tujikane. Yesu aliyasema hayo katika ile Luka 9:23 kwamba basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Hapana, kwamba anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, alafu kisha afanye nini? Anifuate. Sio kila mwezi, kila nini? Kila siku. Twende msomaji. Kipengele namba 3. Maombi na kujifunza neno. Kipengele cha 3 ni kufanya nini? Maombi. Ni maombi na kufanya nini? Na kujifunza neno la Mungu. Kufanya mshirika kukua na kuwa karibu na Mungu. Kumbe maombi na kujifunza neno la Mungu hutufanya washirika kukua na kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu. Asubuhi hapa tulikuwa na somo la nini? Maombi ya nini? Na imani. Maombi ya nini? Kwa imani. Kwa kumbe maombi, wakati huo tunajifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ndio taa inayotumulikia, inayotuongoza kwamba hili hapana, hili tenda hivi. Neno la Mungu ndio kila kitu, ndio kiongozi. Hivyo tunapoingia katika maombi, tunapoingia kabla ya kulisoma neno la Mungu, unakuwa na maombi ili Roho Mtakatifu akufunulie kile ambacho unakisoma. Baadaye Roho wa Mungu ayaweke yale uliyokutana nayo katika neno la Mungu, ayaweke katika maisha yako. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kipengele cha 3 ni maombi na kujifunza nini? Neno la Mungu kila siku. Unapokuwa katika maisha yako ya safari ya imani, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kujifunza neno la Mungu. Haya, kipengele cha mwisho katika vipengele vya kujiweka wakfu kinasema kutumikia wengine. Kuwatumikia namna gani? Wengine. Kuwatumikia wengine. Kwamba sisi kama kanisa, mtu mmoja mmoja, kama umejikana nafsi, umejitwika msalaba wake, umejitenga, umejiweka wakfu, basi wajibu wako ni kuwatumikia akina nani? Wengine. Maisha ya upendo na kujitoa. Maisha ya upendo na fanya nini? Na kujitoa. Hicho ni kipengele ambacho ni cha msingi sana, kuwatumikia wengine. Unapoambiwa wiki kesho watakaofanya usafi ni fulani na fulani na fulani na fulani. Wengine tunapokuja tunakuta kanisa limefagiliwa vizuri, limepigwa deki, vitu vimepangwa vizuri na kadhalika, kanisa limependeza, limepangwa na kadhalika. Tayari yule aliyekuja, aliyefanya kazi hiyo amewatumikia nani? Wengine. Na yawezekana isiishie hapo tu. Unapokwenda katika mambo hata ya jamii, jamii inakuambia kwamba jamani, kesho utakuwa hiki na hiki, wananchi wote tokeni sasa mfanye kazi hiyo. Unapokuwa, kwa vile wewe ni mcha Mungu, unayemjua Mungu wa kweli, mwenye amri zilizogawanyika pande ngapi? 2, kumtumikia Mungu na kumtumikia mwanadamu kwa mwanadamu wenzako, utajua ya kwamba jamii imesema hivyo, basi mimi niko mstari wa mbele. Tena saa iliyosemwa unakuwa namba 1 kabisa kufika hapo. Hodi hapa jamani, kadhi, nimekuja. Jana nimesikia pembe lako, nimekuja. Karibu sana mtu wa Mungu. Wewe anaishi mtaa wa pili. Huyu ni mcha Mungu bwana. Huyu ni msabato. Huyu ni mtu wa Mungu. Karibu bwana. Umekuwa namba 1 kufika hapo, unafanya kazi ya kuwatumikia nani? Wengine. Kwa hiyo sisi tunapoendelea kumkulia Mungu, tunaendelea kumpendeza Mungu na nani? Na wanadamu pia. Kwa hiyo vipengele vya kujiweka wakfu
Namba 4 ni kuwatumikia wengine. Lakini cha mwisho, kudumu katika toba na utii. Kudumu katika toba na nini? Na utii. Uaminifu wa kila siku kwa Mungu. Huo ni uaminifu wa kila siku kwa nani? Kwa Mungu. Kudumu katika toba na nini? Na utii. Toba. Yaani toba ni jambo la msingi sana. Toba, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa majaribu. Tusipokuwa katika mtiririko wa toba katika maisha yetu, unaweza ukajikuta siku inafika ya kulala, bado mambo mengi katika maisha yako hayana nini? Hayana toba. Unalala ghafla binivu, mambo yote hayana nini? Uliyofanya hayana nini? Hayana toba. Yale ambayo si ya kumpendeza Mungu hayana toba. Lakini tunapokuwa wenye toba, wa kutambua kwamba mimi ni dhaifu, Mungu, hebu nisaidie, nimeteleza kidogo hapo leo, Baba naomba unisamehe. Ukishafanya toba, kisha unafanya toba kama wewe ni baba wa familia au mama wa familia, unafanya toba kwa ajili ya familia yako. Mungu tusamehe, wasamehe watoto wangu, yawezekana katika maisha yao wamekutenda dhambi. Baba achilia, Baba ututakase kwa damu yako ya thamani. Siku inapita, umeshafanya toba, uko sahihi mbele za nani? Mbele za Mungu. Hata siku ikifika kwamba ghafla binivu umelala, yaani unalala na tumaini kabisa, kwa sababu Paulo alisema kuna dhambi zingine zinatutangulia wapi? Hukumuni. Lakini kuna dhambi zingine zinatufuata wapi? Hukumuni. Zile zinazotutangulia hukumuni ni zile ambazo tayari umeshazifanyia toba, umezipeleka mbele za hukumu, ukalia, Mungu atakusamehe. Lakini hatari sana zile ambazo zinafanyika, zinazokufuata. Umekufa ghafla, kuna dhambi hapa mgongoni ipo tu inakungojelea tu hapa, siku nakufuka na mimi na wewe. Kwa hiyo tufanye toba, tuwe watu wa nini? Watu wa toba. Unapokwenda kulala usingizi kwamba sasa umelala, yaani umemalizana kabisa na nani? Umemalizana na nani? Unalala. Kwani unapolala wako unajua kama utaamka? Eti Samuel, unapokwenda kitandani wako unajua kama utaamka kesho? Kwa utatembelea na kandoto, unaanza kuota ulikuwa Uingereza, kwenye majumba ya ghorofa ambayo hata hujawahi kuyaona. Yaani hivi na wengine wanaota hivyo. Kumbe na wengine. Mimi nadhani ni mimi. Yaani wao wanafika sehemu ambayo hata sijawahi kunusa kufika. Lakini unafikia, unaweza kufika sehemu kabisa, tena kuna shimo refu kabisa. Sasa pale ambapo ulikuwa unatembelea, amefika hapa mwisho. Huko kuna shimo refu sana, lakini kuna njia tena inaendelea na watu unawaona. Sasa uteremkeje sasa? Waga naota mimi, yani waga naingia kwenye majaribu makubwa sana. Unaota pale sasa kuna ukuta umekwenda hivi, unateremka hivi. Sasa unatakiwa uteremke kwenye ukuta. Lakini uko kama karatasi hii. Habari gani hapa sasa? Utashuka kweli? Sasa mimi ambacho waga nakifanya nikwambie. Ambacho waga nakifanya. Waga nikifika hapa tu hivi. Lakini naona ukuta unashuka hivi. Ninafanya tu hivi. Haleluya. Hapo yani nikiamka nasema haleluya Yesu. Yawezekana ndio safari ya maisha yangu. Kwamba nitaweza kufika Ikulu. Kwa hiyo tuwe watu wa nini? Wa toba na utii. Haleluya. Amen. Si hata nikiishia hapo. Kwa vile somo letu jamani liko mikononi mwako. Hebu tembea nalo. Tembea nalo, ende nalo mpaka ukurasa wa 2 huko mpaka mwisho. Huko mwisho kuna kaombi huko nilikaweka. Kuna kaombi hapo. Unaweza ukakashusha, Mungu akakasikia. Akasema, Yesu, kwa nini umejitoa mwanangu, umejitenga na dunia kwa ajili yangu mimi? Basi ninakubariki, nakupa uwezo ili ufike salama uendako, kwa sababu utakuwa mwanangu mpendwa
ninayependezwa nawe. Haleluya. Basi Mungu ayaweke haya katika nia yetu, nia zetu moja moja. Ndilo ombi langu kwa jina la Yesu. Amen. Amen.